Naelewa sana huko nje wanawake ni wengi kuliko wanaume. Naelewa. Na najua ni ngumu kupata mwanaume smart na mwenye akili timamu kama Manyanya. Naelewa. Sio rahisi. Nikwambie kitu Mati. Umejua kupungua moyo wangu. Yes. Umejua kutesa hisia zangu we dada. Kitu ambacho siwezi kupinga. Ulinifanya niishi maisha ya uchungu kupita maelezo. Naelewa. Najua. Nikwambie kitu. Hii ndoa ingia. Sio ndoa rahisi. Sio ndoa ya mchezo. Sio ndoa ambayo watu walikutana tu huko mtaani, wakakusanyana, wakaunganisha, wakaanzisha familia. Hapana. Mimi na Manyanya tumetoka mbali. Nikiongelea mbali, nimetoka sehemu, nimemtoa mahali ambapo sijui hata kama ungeweza kumtazama. Sijui. Halafu usichokijua, mimi na mume wangu tunapendana mno. Sijui nini kimemkumba, sijui. Ila katika kitu ambacho naweza nikasimama mbele za watu nikasema, mume wangu mimi sio malaya. Manyanya sio malaya. Namjua vizuri. Sio malaya. Sijui ilikuwaje, sijui alikuwa na nini, sitamani hata kujua. Ila ninachojua, Manyanya sio malaya. Sio. Hajawahi kuwa malaya mume wangu. Ngoja nikukumbushe kitu Mati. Wewe ni mwanamke. Wewe ni mtoto wa kike. Unaona moto ambao unausikia hapa. Ipo siku usiume ukute. Usiume. Kwa sababu maumivu yake sijui yatanifananisha na nini. Sijui. Ungekuwa kwenye ndoa ungenielewa. Ninaomba nikombe kitu. Mati. Sijui mlianzia wapi. Sijui. Lakini naomba niachie mume wangu. Inatosha. Naomba niachie mume wangu. Kitu ambacho hujui, mimi sina sehemu yoyote kupata furaha. Sina. Yaani sina sehemu ambayo naweza sina mtu hata wa kumwambia ninavyojisikia akanielewa. Sina. Zaidi ya Manyanya. Ndo ana sehemu kubwa kwenye maisha yangu. Nakuomba Mati, naomba niachie mume wangu, niachie ndoa yangu. Kama huwezi kufanya tu, fanya basi hata kibinadamu tu. Naomba.